Mama, karibu nyumbani. Hao machoka mama, leo nikuwekee begi. Asante. Karibuni. Asante Bella. Mama keti. Mwanangu. Mama. Yani, mapesa mapesa. Ukishika pesa kidogo. Mama. Unarembeka. Unakaa pale pazuri. Pia wewe nitakufanyia hivyo hivyo. Sitali mama. Asante. Alafu mama joto. Joto mwaka huu, utadani hapa ni kitofu cha jua. Joto limefanya nini? Wajua si huko mjini peke yake. Hata kule nyumbani. Ni vivyo hivyo. Mimea hata imenyauka, haina afya. Alo, kwanza si wakati utakuwa na wakati mgumu, Kwanza sisi tutegemea mfuko kwa kila aina ya mahitaji. Hususi ya mambo ya tuende mambo. Wajua siku zaja za masombo kule mbeleni. Lakini, wajua safari yake lazima yaandaliwe. Leo. Usemani kweli mama. Sasa wenye wafanyi ulimaji watawapa wafanyi biashara fursa ya kuuza bidhaa zao kwa bei ya juu. Watawaponza kweli. Wewe na mama ishe mtaani. Mzaa gani mwanangu? Ndio kweli. Wajua sisi waungwana toa kama sana yetu. Mama, naona umeanza kuchoka? Wewe safari hii ni ndefu. Sijui kama ya mbizi hivi. Kama sisi tunaobebwa na hisi hivi, yani kuchoka. Mama, nakuwa naendesha magari. Ni kweli hapa nyumbani na nyumbani, lakini hatuna budi. Unajua kila jambo litakalo lazima tu kuja mjini ndio upate. Na zetu za kupata lazima tunapata tu polepole mama. Wamesema mwanangu. Wamesema tangu utotoni, tangu nikiwa mtoto. Na bado walisema. Tukakuwa wakubwa, nikakuwa mkubwa. Nikazaa watoto ni wakubwa. Watoto hao bado wanaendelea kuona vitu hivyo. Bado wanasema. Usiseme hivyo, si bora kukata tamaa. Tunakatisha tamaa na hao wanaotuletea sisi na hao. Ubaya tu ni hao maneno yao bado yanakuja na tepe tepe mama. Tena ya udhari na misemo waisemayo. Hata hawana sivile mwanangu. Mama, naona utaka kulala. Bella? Abe. Bella? Abe. Chakula bado? Bado kidogo. Muda gani? Sima itayari, natayarisha mchuzi. Basi harakisha, naona mama nataka kulala. Haya. Bella? Naam? Naona magharibi na karibia na mtoto hajafika kutoka shule? Umesahau wanafanya mazoezi shuleni. Kuna hafla Jumamosi hii. Usisahau kuhudhuria. Asanti. Haya. Mama, mambo ni mengi siku hizi, Hata zamani mambo yalikuwa tu mengi. Hasa kwa wanawake mama. Wewe hujui, mwanamke ana majukumu mengi na ndoa yake na tena yake mwenyewe. Lakini mama, inachosha. Kumbuka, mrina haogopi nyuki. Niliambiwa na mamangu marehemu kuwa binadamu hachoki, anachoka tu pindi anapokabiliwa na swala ambalo linamudhi zaidi na kumgonga. Na kumbuka, huwezi kulinganisha mkulima mtu aliyekuwa nguo safi na kwenda kunyorosha pasi. Mama, mkulima na nguo safi, sasa utakuwa ulimaji kweli? Kama utakuwepo, utakuwa na mazuri mengi tena. Tena yasiyo na majibu. Mwanangu. Mama. Umejaliwa watoto katika ujana wako. Kama bado ungali hai. Neema. Nisikize. Kama bado ungali hai. Watendee wana wako chochote unachotamani. Na chochote utakachofanyia. Shaka. Mimi katika ndoa yangu miaka mingi nilitamani watoto. Lakini siku nyota ijayo kunifikia na Mungu akanikumbuka, nilifurahi. Lakini Mungu kajawa na furaha sana. Baba je? Alifurahi sana. Kweli mama? Alifurahi. Kweli kabisa. Lakini mbona ikawa anatufanyia hivyo vyote mama? Akiwafanyia vipi? Kugombanishwa, kulalamika. Ile ni kawaida. Kila mtu hukua na lililo mbali anakusudia. Hadi kutushikia mkwanju mama. Ni kawaida ya wanaume.
Kawaida wanaume. Ah, mama. Nyinyi watoto hamumwelewi baba yenu. Unajua tulikuwa na mengi, tulikuwa na mangapi ya kufanya muda huo. Tulikuwa ilibidi tutafute chakula chetu, chakula hapa nyumbani na karo yenu kule nyumbani. Akajituma wezavi, lakini alichoka kujituma. Ilibidi kuvua kujituma kukafanya ajitunze katika ulevi. Ndio maana kazi ikaisha. Alitendeka na hata kupigwa kalamu. Ndio chanzo cha matatizo mama. Iligeuka kutoka kuwa mwalimu. Mwalimu na kugeuka kuwa mlevi wangu. Ah, maskini mama. Pamoja na kero hizo zote, ilibidi nistahimili. Lakini nilipitia mengi ambayo karibu yaniponza roho. Ah mama, nishawaponza. Ona hali yako mama. Ona hali yako. Nakumbuka alivyoeleza daktari kwamba shida yako ya moyo ilianza na hizo makelele za kila siku mama. Ona hali yako ilivyo. Sio mwanangu. Ilishanipata. Yaani ilishaandikwa na ishafanyika. Niandiko lilifutiki bani. Ah mama. Mwanangu. Usitake sana kuhoji mambo. Usitake sana kuhoji mambo. Ah mama, nani maumbile? Maumbile hayo, sawa na hayo. Tukiwa watoto, tunaucheza mchezo wa bembea ambao tuliucheza na bado tunaucheza. Upo wakati unakuwa raha na upo wakati unakuwa huzuni. Ni sawa na chombo kinachoendea na mawimbi katika bahari. Ufanya macho katika safari. Lakini mama, roho nayo haitulii, haina raha. Kwa siku zote hizi kimya mwanangu. Haina raha. Nilikuwa nazungumzia bembea. Naam. Bembea ya maisha. Nilikuwa nazungumzia bembea. Bembea ya maisha. Mwanangu pamoja. Safari ni kama bembea ya maisha. Unapotembea, unapofanya katika kitu ulimwenguni. Angalia sana kitu unachofanya. Maana maisha ni safari. Ah mama, naona leo umekuwa hodari kwa kumtetea huyo mlevi wako. Ha! Ala, ndiye niliyejaliwa naye. Yaani mlevi wangu. Ah! Kando na kuwa mlevi, alinijalia watoto. Na tena si watoto tu. Watoto wana akili na pia wana tabia. Hani tabia, watoto wana tabia. Watoto wazuri. Kweli mwana wa Yungu hulewa. Kwa kuwa huyo Yungi hulewa na binadamu je? Ah mama, wewe nawe. Kweli. Ama kweli, wanasema vipi ama kweli? Kipenda choroo kina nini? Ah mama. Ama kweli? Kipenda choroo? Nyama mbichi.